Wah, mko wengi vizuri jameni eh? Sasa wewe naibu wa rais nikwambie. Wewe utakuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Semeni ndio. Atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Semeni ndio. Nitakuwa gavana wa Kiambu, semeni ndio. Sasa yeye akiwa rais. Yeye akiwa rais na mimi nikiwa gavana. Inafaa tuunde hii kiwanja ikuwe ya kimataifa. Mimi nitaweka carpet na yeye ataweka viti. Tuehamwe. Tuehamwe. Mimi nataka niwaambie wa Kenya. Muwache wasiwasi. Kitu ningependa ufanye wewe ukienda kesho. Sikiza jameni. Ukienda kesho angalia kitambulisho yako na uangalie kama kura yako ni ya mahali wewe ulichukulia. Tunaelewana? Hii mchezo ya tarehe 9 hapana mpira. Ni kura jameni. Wangapi wanataka tusonge na kura? Onyesha kwa ishara ya mkono. Basi weka kura yako hapo mahali. Hii ingine ya kuwa na wasiwasi mambo ya madaraka za yule rafiki yangu zimeisha. Tunaelewana? Madaraka ya yule rafiki yangu imeisha. Ile inakuja ni ya Hustler Nation. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo muwacha wasiwa? Atekavaa? Atekavaa? Mwana ni ya mweka wega.